hatimaye imewasilisha hoja kutaka kumtimua gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai kwa misingi ya ukiukwaji mkubwa wa katiba, ukiukwaji mkubwa wa sheria mbalimbali za kitaifa na zile za kaunti katika matumizi mabaya ya afisi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba jumla ya wawakilishi wadi 37 wameunga mkono hatua ya kumbandua Mutai madarakani licha ya Rogani akihitaji zaidi wakilishi wadi 32 pekee ili kumtimua gavana Mutai. Gavana wa Kericho Eric Mutai sasa yuko kikangoni kinachoandaliwa na wabunge wa kaunti ya Kericho kuhusu utendakazi wake tangu waingia madarakani miaka miwili iliyopita. Takriban mwezi mmoja baada ya mahakama kuu kusitisha uamuzi wa seneti wa kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza, notisi nyingine ya hoja imewasilishwa dhidi ya gavana Mutai wa kaunti ya Kericho. Akitoa hoja hiyo, mwakilishi wadi ya Sigowet Kiprotich Rogani amemshutumu gavana Mutai kwa ukiukaji mkubwa wa katiba, ukiukaji mkubwa wa sheria mbalimbali za kitaifa na zile za kaunti, na matumizi mabaya ya afisi. The governor has persistently used divisive and unbecoming language which undermines the office he holds, contrary to section 8 of the Leadership and Integrity Act 2012. Rogani amedai kuwa vitendo vya gavana huyo vimeleta aibu, dharau na madhara kwa bunge la kaunti, wananchi wa Kericho na afisi ya gavana. Kulingana na hoja iliyowasilishwa mbele ya Speaker Patrick Mutai, muda mrefu aliyokaa afisini gavana huyo umeathiri shughuli za serikali yake pakubwa, huku ukilemaza utendakazi wa maafisa wakuu. The governor has been operating with impunity as though he is above the law. Given notice of this motion, I confirm to this house that it's true that we have the exhibits as well as the flash disks and the compact disk here with us. Na huku kaunti ya Kericho ikiwa na jumla ya wawakilishi wadi 47, Rogani atahitaji wawakilishi 32 pekee kumtimua gavana Mutai kabla ya kesi hiyo kusikilizwa mbele ya seneti itakayoamua hatima yake. Tuko na signatures 37 in support of the motion. So only 10 hajaweza kuweka sahihi yako kumaanisha wanamuunga mkono ama wana support kwamba governor labda hajakosa, lakini 37 out of 47 ndio wameweza kuweka kidole. Hata hivyo, speaker wa bunge la county Patrick Mutai aliagiza bunge hilo likutane mnamo Oktoba tarehe 2 ili kujadili swala hilo ambalo gavana huyo anatarajiwa kufika kujitetea kibinafsi. Mike Kagongo, TV 47, Nairobi.